Aya, asante sana na nafurahi kwanza kuongea na wewe. Kwanza kwa ile dili ya mimi na Oroya, mimi ndo nimeomba tumalizane. Mimi ndo nimeomba, sio wao ndo wameniambia. Kwa tumebaki kama na wiki mbili za ligi. Mimi according ya ile situation ya season the way imetokea, mimi nimekuwa nacheza, unajua, nacheza kila mechi. Muda tu pale wamebadilisha coach, ule jamaa amekuja, sijui kama amekuwa na plan nini, amekuwa ameanza kumsumbua sana, unaona. Sasa according my quality, hivyo siwezi kukubali. Nilikuwa nacheza, nafunga magoli, ameniweka nje bila kucheza, unaona, bila reason. Then nimekuwa sasa nabaki nje bila kujua kwa nini nipo nje, kwa nini sijacheza. Sasa unajua, is better kama you are not playing, tell you are not playing because of maybe weight imepanda, or you are not on form, au una miss kitu moja, unaona, ile utapambana. Napata stress kwa mimi, nilikuwa nimeshafunga kama goal sita pale, ilikuwa tumebaki na wiki tatu. Mimi nimesema is better for me ni break now. Leo nimeenda kwa office, nimeongea, walikuwa wamekata, president mwenyewe alikuwa amekata, wamenipa tena siku kama 10 days, wameniambia nifikirie kama ile kitu naomba, kama kwa sababu wao bado wanamtaka, wanajua the trust on me, even if na nimeta ile muda bila kucheza, lakini them they know my quality, they know how to nitaendelea kucheza. Mimi nimekuwa nimeshapata decision yangu, siwezi kuendelea hivyo kwa sababu still ile kocha atakuwa pale, hakuna kitu itabadilika. Ndo hivyo tumekuwa tumebaki kama na siku tano, wamenitwa tena kwa office. Mimi nime continue kuconfirm decision yangu, amekubali, ameniambia basi we cannot force you, kwa you were a big man, kama umepata decision means umefikiria hivyo. Kwa mimi kwa nimesema nimepata stress sana, nataka nirudi nikae kidogo na family, nirudi kwanza kwa naishi mwenyewe hivyo. Klabu ilikuwa inaonyesha ina nia bado ya kuendelea na wewe, kwa nini umefikia uamuzi huu? Kuna sehemu ambayo pengine umeombwa uende ukatumikie na unaona nafasi yako ipo? For sure, of course, ina timu wananifuata, ili ni of course, but reason yangu ya kutoka sio kwa sababu nataka niende sehemu nyingine au nina sehemu nyingine ipo confirm, no, lakini timu pia wananitumia message, tumeona hivi, sasa position yako ipo vipi, sisi tunamtaka hivi. Unaona, kwa timu inanifuata kwa ile situation. Mimi nimecancel tu kwa maisha, kwa respect is more than money, respect is more than everything. So siwezi kupoteza heshima yangu kwa sababu nakatu. Na kwenye offer ambazo umepokea Makambo, ni nchi gani na nchi gani ambazo timu hizo zimekufuata zinatoka? Ile siwezi kukupa precision ya timu, kwa ina timu nyingi, lakini siwezi kusema kama ina timu X or team M or team A or team B, ile o country vivi swing, lakini na timu ina nyingine pia tunapanga. Miongoni mwa hizo timu ni Tanzania pia himo? Ina Tanzania pia. Na Tanzania pia. Lakini mimi ni kila siku nasema Tanzania is my second country, how is my country, you know, somewhere who nimepata enjoyment ya mpira. Sasa na mimi pia napenda ile country, kama inatokea we agree inatokea kama kurudi, nitarudi. Sehemu gani? Sio only money or offer, sehemu ambayo unaweza unaenda, una confidence ya team, ya sio only unakaa unapata hela hivyo. Na Makambo, ukiangalia Yanga msimu huu wamekosa ubingwa, miongoni mwa maeneo ambayo wamesumbuliwa nayo zaidi ni sehemu ya striker, ambayo wewe ndio nafasi yako moja kwa moja inaonekana ipo Yanga, na ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kukutafuta. Unajiona ukikubaliana na uongozi wa Yanga na mwisho wa siku kurudi Tanzania, ambako unasema ni sehemu ya familia yako? Sio only wamekosa ubingwa kwa sababu ya striker, unaona, football ina mambo nyingi. Yanga is big team, maybe imekuwa tu kosa moja, lakini sio kosa kwa sababu ya striker. Me, I'm not sure for that, unaona. Najua Yanga wana timu nzuri, so wamekosa kwa sababu ya striker. But kama inatokea mimi kurudi, nitarudi, nitapambana kama naweza kufanya, kama nafanya kila saa kila siku, if is
inatokea kama mimi nikirudi tunashinda, tunapata ubingwa. Sio mbaya, is maybe bahati ya mimi nimefika ile bahati ndio inanipa timu ubingwa. Lakini kusema kama wamekosa nafasi ya striker, sio hivyo. Kama inatokea pia kurudi, nitarudi. Yanga is my home and Tanzania is my country. There's no problem. Sisi tupo wa challenger, tupo watu ambao tunapenda kufight for result, for winning, kila kitu. Mimi sasa hivi nipo na family, nipo Kongo. Kitu ambayo ninaweza kuniambia mashabiki, nakumbuka siku ya mwisho nimekuwa airport na rudi. Nimekuwa tumeongea na rafiki yangu moja Chicharito. Nimekuwa nimemwambia mimi nimeenda, lakini I wish one day we'll meet kufurahisha mashabiki. Kama itatokea mimi kurudi, I'll make them happy kama kawaida. We'll fight for that. We'll look for ubingwa ya league kuu. Tapambana for that. And then najua kila kitu itakuwa fresh kama tunaongea na waviongozi. If we agree, mimi nitakuja pale kupambana. Wakwe fresh mashabiki.